sino siku kusimba na nsineri yako bilai kulukubesi anu si uda udane sisi anu si sisi kari nivyo langa muta reti sa tare kumena bini abandu wa Nairobi wababa maro chako wengira mulu Kongo batule trevi ando lero baka imira sama matauni yosa niyo ibarira siku uku sabiranda yeda kumukwane nyumu ni kweli nina kobolo tulana choko le mirimo Dubai ya wola tanandu miranga osiosiosi nindo mwanae lakini kuno mwaka kukuda tu ata hatu mako osiosiosi. This is making my head look like I'm stupid. Kobole. Kobole. Ye chai chai. Gavana mba ukwa simuha. Wachu kama anikawi nyaresi lako. Haba hoji. Maloka chuthi. E kulo. Wasa vile simi yangi mbocho soma sina. Esabu chabakasi. Esabu chabakasi. Davande uunje churi ino. Esimi yangi iluho okoa. Ukuwe bundles. Banja ku YouTube mbwe ngonyo kwa video cha nyango lupanga mbona wasachire sindu mbwe pono ha ha hoja nda zomereza wadaku wekane mwani change nendi esendi mudimbi ha uturi mbwe ori mwana sinewe umwana yani ama kisikao madidi lakini wadaku wabukuna kwa mundu hundi mkudundu muno wosi iwa akira sano chakiro sachama kwa kabandu wakudundu avundu wafu inya star 544 hashi okule bandolisi osome kushu pavu yeo chiro sacha YouTube pono. Serikali yo sivaye unjanga huma kuwakana. Udo kubwa bandu wa hengirenga ku internet ndaidi. Ama anabayirenga wanusi wabonange picha cha bandu wa kulundu. Nekobole. Evi tuko vyo chakire vina niwe vimu anawane ya kane ya beye hengiremo. Afuliza kuzimi ya latangene akule bandu sacho wanama kuwaka bandu wa kulundu. Bale kwenye ngombe ya mama ule ya kwe kata. Newe nawe. Esi na kuwele hese ngotu mba sinabasi sinanesi. Baondu chamu semina ya bada kitari wa meno kengo huko. Ndugu le hano mani rendo kwa konere magodesi. Lanchi mba ukule here ama dimwa karumo teko sifuri. Ndugu le ha in charge of everything in this home. Na ni funya. Sinda kwa ureko mbose mchwe siyo sidondo bani. Na vitabu yao wakiki shembo uruzi visoma. Kulu kuba oso mene simu si amani muno. Mwana kubole mbole anga nene nondamu. Oso mene simu si amani. Omwicha wa pilipili yobo nanga soyo na anaso masa. Enyanga iya kabe erusa subaru na ori kuhili baro. Ni iwa kama nyikweli mbasi mwari yuko becha. Oso manisi msi amani. Tutebe nge. Chwende tre koti riange ya chanjo. Mwoso buka kuwao. I don't know which kind of kid is this in this sublocation. Take me like I'm not amphibian. Eh? Aba na venyanga chine sengutonya. Leta luangu nde siringi yosu. Kure here magode simba wuka riku sifuri oho. Lakini. Duhu va uwa ninyi. Obono miyembe kuli. Okubo na bila. Omu saloku. Omanyango sena kwa saka papa kwa kadiri kanombo chaye. Onde kerisa. Dirama tuko. Yuyamu tuko. Otatema kwa sudambi na miyembe oku. Ile bintu bino munyu. Kule koti. Kami yang bawa kau, itu disama kau kau kuat ni. Kalau mak boleh sekarang dah herakanu, kena lah herak bila fruit. Kau cakap nak kau lambi mangai man. Nenek anda mau lukis ambil cikar muka kau lambu mak boleh. Nama yang bakal rulak amat rakan mak boleh. Haba. Kau cakap nak ambil mangga. Kau nak rata dah vitamin D. Ndaka akula. Ndaka akula. Haka chini.
Nasi sauti ya koboda. Kipi koboda, hani zera vite. Zera vite. Nia tuure hii zera vite. Kobole, mbua ronga kabele. Pilipili, mwembu kwa wacha kuna. Kwa kuonji tre. Kwa kuhi tre kutia wezi. Wacha atara kuna bendu. Mwembuya. Mwembu sate elo bichuha menyanu kubona chinona we muda alera. Sopo na jetili andi jakichani nga bafumba vikondi. Okuwa kuwele bindu evyo. Pilipili za zindoto siya kuhiha. Sisi bonana. Pilipili ya sifu nyemu. Ya sifu nyemu. Kenda kuche mani venyuma. Hama pilipili ya sifu nyemu. Kenda kuche. Kenda kuche. Pilipili mwichangi, pila sao, wachanga nizala kisi mburiri. Na karakira utaka mafilame, pilipili nibi na chaka, pilipili, onerga chuo halaki. Pilipili mbondo huboranga tula sao. Mwenye bwana.